the worst thing is that mtoto ametoka lakini placenta kama vile ilifanya wakati wa kwanza ilikataa kutoka. Ilikataa. Sasa tena ni kuindusiwa uchungu. Umeweka uchungu ndani ya uchungu. Placenta kwa sababu imekataa kutoka. Daktari mkubwa amekuja anaanza kujaribu wanaingisha. It is painful to say it, lakini vile wanaingishanga mtu vidole na huko ndani katika hiyo private part anaingisha kujaribu kutoa, anajaribu kufinya tumbo aone kama itatoka, inakataa kabisa. Haraka kupelekwa huko kwa ward. Ninajiona tu naona ni kupelekwa kwa ward. Ni mtoto atolewe sasa. Atolewe ako tu hapa tu ni kutolewa, akatolewa mtoto alikuwa mtoto akakuwa ameshakufa. So sorry. Kwa amekufa. God. Bleeding nao ndio hiyo ikaanza bleeding yenye iko inaelezeka kwa sababu ilikuwa bleeding kubwa kali kubwa, sijai kuona bleeding kama hiyo. Na angalia wanaanza kusema sasa hii imekuwa serious. This is almost like one mtungi. That is what they are saying to each other. Na wanasemezana this is emergency. Tumpeleke haraka ndio kwanza tuende tutoe hii uzi. Nimekuambia kwamba pahali ile mahali McDonald's stitch ilikuwa imefanywa siko mahali mtoto alitokea. Yeye so it ruptured elsewhere mahali yes, alienda akajitafutia njia na akatoka. Hello and welcome to today's episode of My Story. This is Yvonne Kawira. Now my guest today, Lucy Mwihaki, has struggled for 9 years to be a mom, and at some point she almost lost her life. But today, the mom of 2 is here to give us a story of hope and encouragement. Karibu sana Lucy. Asante sana, nashukuru. Tuambie majina yako na kule umetoka. Naitwa Lucy Mwihaki. Nimetoka sehemu za Udhiru. Nimeokoka na mpenda Bwana. Amen. Katika maisha yangu. Niambie safari yako ya kutaka kuwa mama ilianza vipi? Uliolewa lini? Ulikutana na bwana wako wapi? Okay. Niliolewa mwaka wa 2009. Wakati ule nilikuwa 25 years. Okay. Na tukaoana katika sehemu ya mume wangu kwao wanaishi Kangemi. Huko ndiko penye tulipatana. Na tukaamua kufunga ndoa. Okay. Tukafunga ndoa na tukaenda tukaishi pamoja. Unaweza sema ndoa yenu ilikuwa kivipi? Was it happy? Okay. Ndoa yetu ilikuwa ni hii ya tradition. Okay. Wakaenda wazazi wake wakaenda kwetu, wakasema ya kwamba wao ndio wako na msichana wako na msichana wale ile side ya wazazi wangu. So sasa in the time of courtship, acha kidogo niseme hapo, courtship yetu haiku last for long, ilikuwa like 3 months. Wow. Tukajuana, tukapendana, tukaoana. So sasa ndio hiyo wakaenda wakasema. Okay, immediately after kuoana hatukukaa sana. Nikapata pregnancy yangu ya kwanza. Hii ilikuwa mwaka gani? Huo mwaka wa 2009. Ndio nilipata pregnancy yangu, mimba yangu ya kwanza. Wakati ule nikakaa nayo ikatoka ikiwa na 4.5 months. Daktari walisema ni nini? Wakati ule nilienda hospitali katika hospitali ya Kenyatta. Kwa sababu ilitoka wakati nilikuwa kazini. Nikaenda hospitali Kenyatta, wakasema tu hii kwa sababu mtoto ameshatoka na amefariki. Ikakuwa ni hivyo sasa. Okay.
So nayo placenta ile wanaisemanga placenta ilikataa kutoka, haikutoka. So ilikuwa ni kuindusiwa ile inaitwa maji ya uchungu. So you labor again? Yes. Ndio ile itoke. Nakumbuka ile wakati nilileba for the whole night. Asubuhi kukikuja kucha ndio ikaweza kutoka na hiyo mambo ikaisha hivyo. Where was your husband wakati huo, alikuwa wapi? Wakati huo my husband was just here with me. He had not gone anywhere else. He was just with me, next to me. Akiangalia, akishangaa what is happening, nini inaendelea. Hiyo maneno ikaisha hivyo. So tukaendelea na hii journey yetu ya marriage. Hakuwahi kunidiscriminate, hakuwahi kunikosoa, kuniambia wewe, kwani wewe ni mwanamke mgani, kwani kunaendelea aje, ama kwenyu kunakaa aje. Aliendelea kunipenda. Kuna maneno alikuwa akiniambia wakati wote ya kwamba haijalishi. Ni kama tutapata watoto ama hatutapata, mimi bado nakupenda. That is a good man. Mimi bado nakupenda. Si kukuoa kwa sababu ya watoto, nilikuoa kwa sababu ya upendo. Na kama Mungu atapenda tupate watoto ni sawa. Na kama hatapenda tupate ni sawa basi. So tukaendelea hivyo, tukaendelea. Ndio sasa mwaka wa 2011 nikashika mimba ingine. Sasa ya pili. Mimba ya pili tukaenda first semester, ikaisha vizuri. Tukakuja kwa second semester, ndio hiyo mwezi wa 5.5 tena karapcha. Tukaenda tu kule hospitali, bado tu kule Kenyatta. Wakati huu hawakuambii shida iko wapi? No. Wananiambia wakati ule wakati ule nilikuwa na hii pregnancy ya pili, nilikuwa nimeanza kuenda clinic. Na wakaniuliza maswali kadhaa ya kwamba kwenyu kuna ugonjwa gani, kwenyu kuna hizo zote, na nikawaambia. So na mambo ikaendelea tu vizuri. So wakati ule kuna wakati nilienda clinic, wakaniambia ni kama cervical, uko na shida ya cervical. Kuna shida ya cervical. Sawa, wakaangalia vizuri, wakaniambia lazima tufanye wafanye ile inaitwa McDonald's stitch. But daktari, kwa sababu kule you are not specific to one doctor. Leo utaenda upate daktari huyu, wakati huu mwingine utaenda upate huyu mwingine. So ule daktari nilienda kuona mara ya pili akaniambia hakuna haja, kwa sababu picha hii inaonyesha ya kwamba it can survive. Sasa hii ilikuwa ya pili. Na mambo ikaharibika wakati ilifika 5.5. Mambo ikaharibika hivyo. So siku lose hope. Banangu haku lose hope. He was so loving at that time. Ameangalia, naona mke wake vile anateseka, vile ana undergo all this struggle. Hapa kuna bleeding. Ya mavazi yake hata hawezi jifulia. Yeye mwenyewe alikuwa anayachukua. Hakuwahi kupeleka kwa dustbin ati ametupa kwa sababu zimejaa damu. No, he was taking them and washing them. He was taking me and washing me. Also, kuna wakati nilikuwa nashindwa mpaka kufanya jambo lolote. He could feed me. That is a good I thank God for him. So kenda hivyo 2014 ndio huyo tena nimeshika mimba ingine. Wakati huu unasikia uko excited ama bado unaogopa? Sasa niko tu, wacha tu Mungu tu, wacha
nijaribu. Ni ile uko 50-50. But bado uko na hope. Niko na hope. Sasa hii ni ya 3. Ni sawa. Nikapata mimba ndio huyo. Nikaenda clinic mapema. Nikaenda wakaangalia wakasema, so this one we won't risk. Lazima sasa tumfanyie McDonald's stitch. So at the second semester ndio walifanya McDonald's stitch. Na nikafanywa ile McDonald's stitch. Ukikumbuka ile mwaka wa 2014 hospitali zote public hospitals walikuwa wamegoma. So katika kadi yangu kuna venye nilikuwa nimeandikiwa wakati ukiwekwa McDonald's stitch kuna venye wanaendanga kuangalia ndio watoe zile stitches vizuri. Sasa ukue imekuwa vizuri pale waangalie. So wakati nilipoenda ndio niangaliwe ilikuwa ni emergency kwa maana nilikuwa nasikia hapa kwa bladder, nilikuwa nasikia uchungu. Nikaenda nilikuta ya kwamba wamegoma. So hasikuhudumiwa. Nikajaribu kuwaelezea what is happening. Wakaniambia no, hatuwezi kusaidia chochote kwa sababu hakuna daktari na daktari tu ndio anaweza toa hiyo stitch. So what you'll do, wewe ndio utafute hospitali ya private. Sawa. Nilienda nikaenda kwa hospitali ya Kikuyu Hospital. Ndio niende nifanyiwe nitolewe hiyo stitch waangalie kama ile vile wali stitch imekuwa nzuri, imekuwa firm. So nikaenda na nikaangaliwa. Unfortunately wakati nikienda kufanywa hiyo nilianza kusikia uchungu. Ulikuwa mwezi ngapi? Ilikuwa sasa ni mwezi wa 6.5. Naanza kusikia uchungu. Uchungu sasa imekuwa mingi. Wakati ule nikaenda nikapelekwa, ilikuwa emergency. Nikapelekwa kwa room. Kaangaliwa nilikuwa nimelala katika ile kitanda. Ndipo walianza kunifanyia scan. Wakaangalia wakasemezana hapo, wakafahamu ya kwamba mtoto ameshakufa akiwa ndani ya tumbo at 6 months. 6 months and a half. 6 months and a half. Mtoto ameshakufa kwa tumbo, which is very risky kwa maana hata inaweza kuni affect, hata ninaweza lose my life, yeah. So ilikuwa ni haraka ili waweze kutoa ile stitch haraka ndio watoe ule mtoto. Ilikuwa ni wakati wa uchungu. Nakumbuka ilikuwa ni uchungu mwingi. Kwa maana oh my God, even my husband almost cried. He almost cried because of that. Kakua hivyo. Did you give birth normally? What? You gave birth normally? That's a grown child at 6.5. Ni kumtoa alimtoa. So unasikia amekufa. It's a difficult situation. Yes. Kwa hivyo ni kumtoa tu. Wanavuruta, wanaweka hizo vitu za wanavuruta. Atoke. Wafungue tu pale. Atoke. So the worst thing is that mtoto ametoka lakini placenta kama vile ilifanya wakati wa kwanza ilikataa kutoka. Ilikataa. Sasa tena ni kuindusiwa uchungu. Umeweka uchungu ndani ya uchungu. Placenta kwa sababu imekataa kutoka. Unaweka uchungu ingine, hiyo maji ya uchungu ndio iweze kupush ile. Kaweka uchungu. Haitoki, imekataa. Daktari mkubwa amekuja anaanza kujaribu wanaingisha. It is painful to say it, lakini vile wanaingishanga mtu vidole na huko ndani
katika hiyo private part anaingisha kujaribu kutoa, anajaribu kufinya tumbo aone kama itatoka, inakataa kabisa. So ilikuwa ni emergency, walikuwa karibu waenipeleke tena theater ili niende nifanyiwe operation. So but I thank God came through. Kati ule bwanangu tu wako tu pale analia tu, anamuomba Mungu. Wazazi wangu wamekuja side zote, wanaanza kulilia Mungu. Marafiki wangu wanakuja, wanashangaa what is really happening. Is it kweni kuna laana, kweni huyu mtoto kuna laana yote ile, kuna laana anabebeshwa ama ni nini, ama ni nini hili jambo gani hili alitenda hili anapitia haya. But wakati ule walikuwa tu pale wakisemezana, nakumbuka daktari alikuja tu akaifanya tu kidogo tu hivi ikatoka. Thank God. But nilikuwa na ile wanaitanga aje hiyo bleeding, ilikuwa mbaya, ile bleeding mbaya sana zaidi. So tena kaenda hivyo. So sasa ni tukakaa na bwanangu tukasemezana, tukaulizana, so should we lose hope on this? Hebu tutaweza kukata tamaa. Ni mimi namwambia yeye ako na imani kabisa, ako na imani. Unasikia ule mtu ako na imani, ananiambia hapana, Mungu atakuja, atatuonekania siku moja. Namwambia mimi sioni. Sasa mimi ninaanza ku lose hope. At this point faith yako ilikuwa shaken. Imeanza kushikiniwa. So na ikakuwa hivyo. So sasa nikakaa 2015, 2016 ndio hiyo tena nimeconceive. The fourth time now. So nimeconceive, mimba ndio hiyo nimeshika vizuri sana. Nimeshika mimba, nimekaa, nimesema ya kwamba wacha waende wanifanya hiyo McDonald's stitch. Nikaenda nikafanywa McDonald's stitch. McDonald's stitch ni gani? Hiyo McDonald's stitch ni ya kwamba kuna ile stitch unafanywa katika cervical place. Inakuanga ni kama uzi. Unaona ile uzi inashonanga viatu. Inakuanga kama hiyo uzi. Ni kama vile ukienda ukifanywa operation, unasikianga watu wanasema umeshonwa. Ulienda ukaoperetwa na ukashonwa. Sasa hiyo McDonald's stitch is the same thing. So inafanywa kuzuia mtoto asitoke. Yes. Okay. Anaenda na katika hiyo cervical place wanaingianga ndani, ni huko ndani kwa ile nyumba ya mtoto. Thank you very much. Kwa ile nyumba ya mtoto, hiyo nyungu ya mtoto wanaikaza. Wanaikaza iwache kwa maana wanasema ya kwamba iko loose. Therefore wanaikaza ndio mtoto asitoke. That is McDonald's stitch. Okay. Sasa hii ya fourth ulifanywa ukiwa how many months pregnant? Nilifanywa nikiwa 6 months. Okay. Nikafanywa McDonald's stitch. Hiyo ni second trimester. Wakati nilifanywa na ikakuwa successful vizuri na nikaambiwa niende nyumbani kwa sababu ni kitu ya madakika tu na unaenda nyumbani. Na nikaenda nyumbani. Kaenda nikakaa mwezi mmoja ikaisha vizuri. Nimepewa bed rest. Hakuna kutoka kwa kitanda. Kazi yako tu ni kukaa umelala kitanda, uko tu umejilaza kwa kitanda straight. Huwezi fanya jambo lolote. Ni ile unasikianga bedridden. Unakaa tu kwa kitanda, unaletewa kila kitu kwa kitanda. Hata kuenda kwa toilet, you don't go to toilet. You go there. Unasusua hapo. Hapo tu kwa kitanda, unaletewa mahali. Ya kwamba tu utatolewa tu kidogo polepole, umeshikiliwa hivi. Ndio usipanue, miguu yako isipanuke, ikue tu imeshikana hivi. Na nakumbuka vizuri ilikuwa mwezi wa sasa imeelekea miezi 7
na nusu. Sasa hizo hata tumeanza kununua vitu za mtoto kwa sababu we are so excited. This time round God is coming through. Yes. This time round Mungu ametuonekania. Hatuna wasiwasi na hii round, tunajua Mungu kabisa ukweli amekuja. But unfortunately it was so sad. Nakumbuka kulikuwa usiku wa siku ya Jumanne, sitaisahau. Nikaanza kusikia baridi kila mahali. Nikasikia baridi kutoka kwa kichwa, mwili mzima, nimeanza kutetemeka, natetemeka. Nikamwambia mwanangu, hapana, sasa this one hapana. Wewe twende hospitali. Sasa hizo it's almost inakuja kukua asubuhi. Kaniambia, kwani unasikia? Hii baridi, nasikia baridi ingine sijai kusikia milele na milele maishani mwangu. Hii si kawaida. Na katika ile baridi bado nasikia kichwa inaniuma, inanigonga. Nikakumbuka ya kwamba those are danger signs. Yes. Katika kile kitabu cha pregnancy. It's a danger sign. So nikamwambia twende. So ni kuchukua taxi haraka twende. Nikakimbizwa kwa hospitali. Kule tu Kenyatta. Kaenda haraka hata daktari hata sikuingia ile kuenda kwa kugojea line. Hakuna kugojea line. Huyu mama kabisa anatetemeka ile hata hawezi jiinua. So wakati nilipoingishwa tu kwa daktari, ndio hiyo rupture ikatokea. Ukumbuke niko na McDonald's stitch. Which walikuwa wanafikiria ya kwamba shida yangu inatokea kwa ile cervical place, ya kwamba katika womb yangu kuna weakness. Kuna ile inajipanua. Kumbe si wakuelewa what is this. This lady tulimfanya McDonald's stitch na ikakuwa successful, na saizi mimba imerupture. Ndio hiyo damu, maji zote zimetoka. Haraka kupelekwa huko kwa ward. Ninajiona tu ni kupelekwa kwa ward. Ni mtoto atolewe sasa. Ako tu hapa tu ni kutolewa, akatolewa mtoto. Yes, mtoto. Akakuwa ameshakufa. So sorry. Kwa amekufa. God. Bleeding nao ndio hiyo. Ikaanza bleeding. Yenye iko inaelezeka kwa sababu ilikuwa bleeding kubwa, kali, kubwa. Sijai kuona bleeding kama hiyo. Na angalia wanaanza kusema sasa hii imekuwa serious. This is almost like one mtungi. That is what they are saying to each other. Na wanasemezana this is emergency. Tumpeleke haraka ndio kwanza tuende tutoe hii uzi. Nimekuambia kwamba pahali ile mahali McDonald's stitch ilikuwa imefanywa, siko mahali mtoto alitokea. So it ruptured elsewhere. Yes, alienda akajitafutia njia na akatoka. Ile ilikuwa sijui nilisikia tu madaktari wakiambiana hapana. Sasa hii ni kama warudi kwao. Waangalie kwa wao ni shida gani. Sasa kwa sababu hii tumeshindwa kueleza. Ulikuwa in pain wakati huo? Yes, I was in total pain. Ndio hiyo damu ndio hiyo inatoka. Ndio sasa wamesema ni emergency. Nikapelekwa wangu tu ako tu hapa. Shajishika kishavu. Ameanza kujiuliza what is happening? What is this? Amelia kabisa, niliona tu ameshake kichwa tu hivi. Amelia. Haniachili, amenishikilia tu. Ndio nikapelekwa pale, ndio nipelekwe theater, nipelekwe room ya theater. Ndio waende watoe ile uzi ya McDonald's stitch.
So lakini ninasikia tu wakiambiana tunatoa huyu mwanamke, huyu mama tunamtoa hii McDonald's stitch, already ame lose blood, tunampeleka aje? Hii kesi yake haieleweki. Let us do it, itakuwa tu ni 50-50. Ulisikia wakisema 50-50? Yes, nilisikia tu hapo kwa side. Na mume wangu sijui kwa nini hakusikia, kwa sababu nilimuuliza baadaye, na ulisikia vile walikuwa wanasema hapo? Kaniambia hakusikia. Walikuwa wanasema ni 50-50. Kwa sababu walisema it has been a long time kabla wapate that case, that case, jambo kama hilo limetendeka. Ilikuwa ni kwa muda mrefu wajapata jambo kama hilo limetendeka tena. So ndio hiyo mimi nimepelekwa pale kwa theater, ndio waende wanitoe ile McDonald's stitch. Sasa ile nikiingia pale kwa theater, kuna vile wanaanzanga kukupea story, hi Lucy, hi fulani, wanakupea, ndio wakati ule induce ile wanataka kukuinject ile sindano ile ya kukufanya uwe sasa ndio usisikie uchungu. Anesthesia. So I didn't hear anything. Wakati ule mwingine wakiniongelesha hivyo ninajisikianga mpaka ninajisahau, lakini wakati huu sikusikia, hata sikujua nimemalizwa aje, hata sijui. Nilijipata niko ICU. Hapo ndio sasa ICU wameanza kustruggle, wameniweka hizo oxygen, hizo zote wameanza kuniweka oxygen, wameanza kunipump. Sasa hii mambo yote mimi sijui. Hiyo ni mambo yenye nilikuwa ninaambiwa na mume wangu. Okay. My beloved husband. I was not here. I was half dead kwa sababu sikujua hii yote inafanywa. Una mention kwamba ulikuwa half dead. Yes. Explain why you're saying that. The reason why I'm saying all this ni kwa sababu in ICU kwa kweli ni half dead. Kwa sababu hii mambo yote unafanywa haujijuangi. That's the reason why unasikia nikisema ni half dead. Kwa sababu haujijui, haujifahamu, haujui uko wapi, haujui ni nini unafanywa. So kitu kinaweza kufanyika anytime, chochote chaweza tendeka. So wakaendelea. So ilifanyika the whole night yote, ikaendelea hadi kesho yake asubuhi masaa ya 5. Wakati sasa nilijielewa. Okay. Na kabla sijajielewa, nilipokuwa kule, wacha tu nishuhudie hii, pale ICU, I could see myself in another place. A nice place. Mahali kulikuwa kuzuri, mahali kulikuwa kurembo, mahali hata wewe, kama ni wewe ungekuwa mahali pale, ungetaka tena kurudi katika ulimwengu wa mateso, ungetaka tu kuishi katika ile mahali. Na wakati huko ulikuwa ukijiambia uko ni wapi kwenye ulikuwa? I was not knowing where I am, but I could feel it's somewhere nice. Kumbe hii ndio mbinguni. Kumbe, let me tell you, wacha niwaambie ya kwamba heaven is real. Heaven is real. Wacha vile watu wengine wanafikirianga ya kwamba watu wakiokoka wanakuanga na vitu zao, imagination zao ya kwamba ati kuna mbinguni ama kuna hell. This is real. I am talking kwa sababu mimi nimejipata mahali pale. Ya kwamba hata wale wanaoshuhudia ya kwamba nilikuwa half dead na nikajipata niko mbinguni, nimeona nikarudi, hawadanganyi. Huwa hawadanganyi. It is very true. Nini uliona kule? Kule niliona gold. Mnajua gold. Dhahabu. Hiyo golden thing. Ina shine. Njia, barabara.
barabara kila mahali kuna shine hiyo gold. Nao malaika wa Mungu wanameremeta, wamevaa mavazi ya white. Hilo ni jambo sitawahi kusahau katika maisha yangu. So malaika mmoja ndio amenisimamia, na hapa nyuma vile nilikuwa pale ICU, ananiita, ananiambia Lucy, Mwihaki, si uje, angalia huku vile ni kuzuri, kuja tu, kuja, wacha kuteseka na haya yote, kuja. But I could fight, I could hear myself. Nilikuwa nikikumbuka hivi, nilikuwa kwa sababu ni mahali mbali. Mbinguni si hapa, ni mbali. Ni mbali. Ninakumbuka vizuri sana, nilikuwa namwambia kwamba sijamaliza kazi yangu. So ulikataa kumfuata? Nilikataa kumfuata. Nilikuwa tunamwambia hata kama ni kuzuri, ni sawa, lakini sijamaliza kazi yangu. Kuna agano tuliagana na Mungu ya kwamba kuna kazi ninafaa nimalize, na mimi sijamaliza kazi yangu. Kwa hivyo wacha tu, si leo, isiwe ni leo, sikuji leo. So immediately after finishing that conversation, wakati tu tulimaliza hiyo hotuba na yeye, nilijipata ninapampiwa, na nikasikia wimbo ndani yangu. Nimewekwa wimbo ndani yangu. Unaweza tuimbia kwa kawimbo? Nitaweza kuimba. Nitaimba kwa Kikuyu. Nitatranslate ndio wengine ambao hawashiki hiyo lugha waelewe. Wimbo ambao sitawahi kusahau, hata sijui muimbaji wa hiyo wimbo anaitwa nani. Lakini wimbo yenyewe hata wakati huu ninaukumbukanga. Nijoe maodo nimekuagera, nijoe maodo nimekuagera, gaiti modo wathia henanie, nigeti gai wake heri dhanio, goe maodo nimekuagera, nijoe maodo nimekuagera, gaiti modo wathia henanie, nigeti gai wake heri dhanio. Inamaanisha hii wimbo inamaanisha kwamba Mungu si Mungu ambaye ni wa kuleta mateso katika maisha yetu. Atuletei mateso, tukajua ya kwamba anatuletea hayo ili ya kwamba ajidhihirishe ya kwamba yeye ni Mungu. Yeye alikuwa Mungu wakati uko na hiyo shida, na yeye atabaki kuwa Mungu wakati atakuja kujidhihirisha katika maisha yako. So wakati ule nikajawa na nguvu, nilijawa na nguvu, na nikajua ya kwamba kumbe Mungu ukweli Bwana, ninapitia haya ili Bwana nikakue na ushuhuda wa kesho. Ni asante, ni asante. Na ikakuwa hivyo. So nikakaa pale, so niko pale tu, nikapelekwa kwa acute room. Pelekwa kwa acute room. Pale kwa acute room niko tu peke yangu. Nimeona sasa, ninajiona, lakini hata sijifahamu vizuri. Kwa sababu kichwa yangu imefura, ni kama vichwa za watu watatu. Madaktari wanasema shida ni gani hapo? So walianza kusema shida ni kwamba sina damu. Sina damu kabisa, sina damu kabisa. So they hurried up. Wakaenda wakaharakisha ndio wakuja waokoe hii maisha. Wakaenda wakalete damu, walitoa tu kwa fridge ile damu. Wakakuja wakaanza kunieka ile damu. Ilikuwa iko defrozen. Ile kabisa, ile ni mawe. Wakasema, so naona wanashikashika hivi, haifanyi kitu, ndio wajaribu kuona kama ni kama ita warm up. Wameanza wameniingisha hizo vitu za kuweka damu, za kuniweka hiyo damu. So nikaanza kuweka ile damu. Mishipa ya kichwa yangu na hapa nyuma nilikuwa nasikia ni kama ina burst. Nilikuwa nasikia ni kama ina burst. I'm so sorry. Oh my God. I'm so sorry. Oh my God. It was so painful. It was so painful. Pole sana.
Take your time. Pole sana. Wakati ule damu inaendelea tu kuingishwa, kichwa imefura, imekuwa ni black, haiwezi kujulikana. Sasa hata kala yangu ya skin, kala yangu ikachange. Sasa imeanza kuchange, imekuwa black, sieleweki. Jamii yangu wamekuja kuniangalia, nimeanza kuambia mimi sijui kama kuna Mungu, hakuna Mungu, msije kuniambia kuna Mungu. Nakumbuka my younger sister alilia, akalia, akaniambia, oh my older sister, wacha kusema hakuna Mungu. Mungu ambaye amekutoa kule ICU, amekufikisha hapa, ndiye yako na anaishi. Na kuna sababu yako ya kuishi. Nikajua ya kwamba kuna Mungu. Kaendelewa kuwekwa ile damu, nikawekwa damu. Kakaa kwa ile acute room kwa siku 3. Alafu kisha baadaye nikaenda nyumbani. Okay. Kule nyumbani singeweza kufanya jambo lolote. Niko tu pale. Naona ni kama sijui, ni kama kiwete. Niko tu pale. Hakiwezi kujifanyia jambo lolote ile. Yeye aoshwe, apanguzwe mambo. Hey, my God. Na wakati huu mume wako ndio anakusaidia kwa haya? Wakati huo tu ni mume wangu. Nikisikia kwenda kwa toilet, ananishikilia, ananipeleka kwa toilet. That is a good man. Ananipeleka kwa toilet. Naenda. Nafanya ile mambo inafanyangwa kwa toilet. If it is kupupu, ananishikilia, hataki kusikia hiyo harufu. Ile harufu mtu mwingine atakangi kusikia harufu ya mtu mwingine ya hiyo. Oh my God. Lakini yeye tu alikuwa pale, amenishikilia na nguvu zake. Amenishikilia. Lakini nakumbuka nilikuwa namwambia, usijali, una malaika, si nguvu zako. Ukumbuke si nguvu zako, ni Mungu anayekusaidia hii yote uweze kufanya. Bado kwa sababu bleeding ilikuwa tu. Alikuwa ananifulia mpaka panty. Hiyo suruali ya ndani, hiyo ya ndani. Hajai kutupa hata moja. Hajawahi complain. Hajai, ilikuwa nazifua. Nikienda nikilala kwa bed sheets, nimechafua zote. Nashukuru Mungu kwa sababu hata wakati unamwambianga you are 1 in a million, Mungu tu asiaitaka jambo lolote liingie katikati yangu na wewe. Wacha tu tuishi hivyo tu, kwa sababu Mungu alijua ya kwamba kama ningeenda mahali kwingine ningeteseka. Akanipea wewe kwa sababu wewe ni angel wangu. Wakati huo alikuwa anajua nitapitia haya yote. Alijua ya kwamba uko na malaika wakunisaidia. Nashukuru kwa mume wangu. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kumpea ile nguvu. Kaendelea hivyo, nikaendelea, nikarecover. Okay. Ilikuwa mwaka gani huo? Sasa kurecover, hiyo ilikuwa 2016. Okay. Nikarecover, kaniambia sasa, wewe tukaanga tu nyumbani, hakuna jambo utafanya. Pumzika tu, mpaka urikavi kabisa, in full, urikavi kabisa. So mimi nikaendelea tu kuishi kwa nyumba. Sasa hii kuna wakati nakumbukanga, ilikuwa ni mwezi, ni kama mwezi wa 7 hivi wa 8. Naweza kumbuka vizuri sana. Ilikuwa mwezi wa 8 hapo na nusu. Naweza kumbuka vizuri sana. Nilikuwa nimeanza kujiongelesha. Depression imenishika. Nimeanza kukula makucha zangu za mikono nilikuwa nimezikula. Kukula kama chakula. Najiongelesha peke yangu kwa nyumba. Ungenikuta kwa nyumba kwa kiti pale tu nimekaa, ninajiongelesha. Nakumbuka vizuri sana mahali bwanangu alikuwa anafanya kazi. Ule mama wa pale
Akaenda akamwelezea, akamwambia sasa inaonekana Mwihaki anataka afanyiwe counseling. Akalipa ile counseling na nikaenda nikafanywa counseling. Ilisaidia mawazo kupungua? Ilinisaidia, ikanisaidia, mawazo yangu yakarudi vizuri. Ilinisaidia vizuri sana. Nashukuru Mungu kwa sababu nilirudi vizuri. So 2016 ikaisha hivyo. Tukienda kuvuka mwaka ndio tukuje 2017. Tukienda kuvukisha mwaka niliambia my husband, leo ninataka niende kesha, nipe ruhusa niende kesha. Yeye aliniambia tu maneno mawili, akaniambia, nishai kukataza kuenda kwa Mungu? Si ninajua wewe mpaka unahudumu katika kanisa. Si ninajua wewe hata ni mwalimu wa Sunday school. Si hayo yote ninajua unafanyanga. Sasa nitakukataza kwa nini? Kama unataka kwenda kurukisha mwaka katika kanisa ni sawa. I remember nilienda kanisa na nikarukisha mwaka vizuri. Nikaambia kuna maagano niliomba Mungu, nikamwambia Mungu, aki ukinitimizia, Mungu Jehova, shukurani zitarudi kwako na watoto wangu nitakutolea, kama vile Hana alikuambia watoto wake, ukimpa mtoto Samueli atapeleka nyumbani mwako akutumikie. Kwa hivyo hata watoto wangu Bwana nitawaelekeza katika mlango wa kanisa, waende wakahudumu kule. Mungu ninakuomba. Sasa ile ile ombi nilikuwa ninaomba wakati wa kurukisha mwaka. Ile unaambiwa, zile tunaambiwa wakati sasa tukiruka mwaka, resolutions zako. Sasa hiyo ndio nilikuwa naambia Mungu 2017, Mungu usikubali ishe. Na kuambia Mungu, na sikukuambia, na I am not commanding you, sikuambii Bwana ati lazima, lakini nakuomba ukiona ni vizuri Bwana nifurahishe mwaka, tufurahishe mimi na mume wangu mwaka wa 2017. Na ikakuwa hivyo na nikarudi nyumbani. Nakumbuka vizuri on that day nilikuwa katika fasting. So nikifanya hiyo declaration nilikuwa katika fasting, nikiambia Mungu hayo yote. Na nikarudi nyumbani na hiyo mambo ikaisha hivyo. So tukakaa mwezi wa kwanza Januari ikaisha, naingia nasikia katika sifa, nasikia ninapewa nyimbo, ninaanza nyimbo, ninasikia ndani yangu nyimbo, najiuliza kwani nimeanza ni nini, amaye ninajielewa ama ni nini? Nasikia nyimbo za shukurani ndani yangu. Ni sawa. Mwezi wa kwanza ukaisha hivyo, mwezi wa pili ukaisha, mwezi wa tatu ukaisha. Sijapata wakati ule maindio, sijapata nini zangu. Nikaanza kujiuliza, sijapata monthly period zangu. Naanza kujiuliza, kwani ile damu yote nilitoka ile time ile nililose ndio imefanya nianza sijapata. Na vile nimekunywa beetroot mingi na nimekunywa nimekula nirudishe damu, nimekula chakula za kienyeji. Kwani what is happening? Kwani what is happening? Sawa. Ukumbuke pale katika ule mwezi wa tatu nimeshaenda, tukaambiana na mume wangu, sasa hapana. Ule mahali pale alikuwa nafanya kazi, ule mama alikuwa anajua gynecologist. Anaitwa Dr. Kagema. Mungu abariki Dr. Kagema. Ako sehemu za Hurlingham Health Family Clinic. Akatuelekeza mahali pale. Nikaenda nikafanyiwa test za kila sehemu ya mwili wangu. Amini usiamini, kila sehemu ya mwili wangu. Nikafanyiwa scan everywhere. Tumbo naingishwa, kila zifanye ziname zote za huko za private parts zote ziname hizo scan zote nikafanyiwa. Kaonekana hakuna kitu. Lakini the only problem imepatikana ni ya kwamba my sugar levels. Kuna wakati ushai kusikia ya kwamba
level za sugar ama pressure. Wakati ukiwa mjamzito, mama akiwa mjamzito ina shoot. So that was the case. Okay. All this long time. All this long time. That was the problem. That was the cause. That was the root cause. Hawakuwa wale madaktari wa kule Kenyatta hawakuwa wamejua the root cause ni nini. So sasa kasemekana, so wakati nikianza, ikifika semester ya pili, ninakuwa very careful mpaka chakula zenye ninakula nini, na ninakuwa kila wakati clinic zangu ni za after one week. So ndio ninakwambia katika hii miezi 3, kwa mwezi wa pili ndio nilienda nikafanywa hizo mambo. So mwezi wa 3 nikasikia pana. Kuna venye sielewi. Sielewi. So nikaenda nikaambia mume wangu, wacha tufanye hivi. Kwa sababu sitaki kukua embarrassed. Sitaki kuenda mahali kuna watu wengi. Twende kwa private hospital. Nifanyiwe pregnancy test. Nakwambia nilifanyiwa pregnancy test na nikasemekana ya kwamba I'm pregnant. Wow. So sasa this is the fifth pregnancy ya 2017. So sasa ni mwezi wa 3. Na ikasemekana ya kwamba iko na miezi 3. Therefore niliconceive January. That was a miracle. I didn't know. We didn't know all this had happened. Kumbe naye Mungu husababisha mambo kwa wakati wake na impendezavyo. So nikaendelea kufuata masharti na tena pia kwa sababu walichukua, so ile faili yangu ilikuwa mrefu, wako na ile history yangu, so kifaili yangu ni kirefu juu ya ile history yangu. Wakasema we can also try to kufanya McDonald's stitch. Sasa huyu daktari gynecologist. So ameingiana na wale madaktari wa Kenyatta. Nikamwambia, daktari, kama kuna jambo sitafanya kuwekwa McDonald's stitch katika mwili wangu, hauitaki tena. Kama vile nilikuelezea McDonald's stitch ni nini. Nikamwambia sifanywi. Ninakaa hivyo kwa imani mpaka to the fullest. Na ikakuwa ni hivyo. Wow. So nikaendelea kuenda kule clinic. It was so costly, lakini haijalishi kama ilikuwa costly. It was worth it. Nikaendelea kuenda kule clinic, naenda, ananiambia kila wakati nikienda ananiambia, Lucy, ulikataa tufanye McDonald's stitch. Namwambia sifanyi. Nimeshasema daktari, na sasa usirudi sasa nikaanza kumwambia daktari, sasa mimi I'll be harsh to you. Mimi daktari usiai kuniuliza hiyo swali tena. Mimi sasa na imani sasa. Yes. Sasa wacha imani ifanye kazi. Sitaki tena kufanywa McDonald's stitch. So nikaendelea. Kiendelea. Lakini pale ukumbuke nina dawa ninatumia. Okay. Kuna dawa zinaitwa, wanaziita, siwezi kumbuka, zimeanza na D. Duvastone. Thank you. Duvastone. Inasaidia na nini? Ina stimulate. Ina balance hormones zako. Hormones zako za mwili yako zina balance. Nikaendelea, they were so costly, lakini haikujalisha kama they were so costly. Nilikuwa tembe moja na nilikuwa ninakunywa kila siku tembe 2, moja asubuhi, jioni. Tembe moja ilikuwa hata sitaki kutaja. Nikaendelea hivyo. Nikaendelea kutumia mpaka nikafika mwezi wa 8. Daktari akaniambia, na kweli Lucy, ulisema utaki McDonald's stitch? Lakini umekuwa ukifuata masharti. You're not overworking. Yes. Good. Yes, you're not overworking. Umejilaza vizuri. Unakaa straight
kwa kama ni mahali unajiula ukai ukitaka ni kama unataka kustrain ni vizuri. Naona tunaendelea vizuri. So akaniandikia referral letter ya kwamba ninafaa kuenda Kijabi. Akaniandikia vizuri. Tulikuwa tumeenda clinic na mume wangu. So alikuwa amepewa gari ya kazi mahali alikuwa anafanya kazi. Tukaenda. So ilikuwa apige simu awaambie atarudisha gari kwanza kwa sababu imesemekane ni leo ninafaa kwenda Kijabi. Tukaenda Kijabi. Acha niseme kuna ka story kali happen hapo. Kuna mimi sijui hii maneno zinakuanga aje. Nilianza kufahamu kuna maneno zinakuanga. So wakati tulikuwa kwa barabara tukifika, sijui kama unajua ile Kijabi hospital hizo kabla tujaenda kwa hiyo mteremko ilikuwa ni 2:00 la usiku. 2:30 ya usiku. Tulipatana na shosho. Unasikianga sijui dereva anasema sijui mimi sijui niliona nani mbele gari, sijui gari ika cause accident. Let me tell you, it happened to us on that day. You're 8 months pregnant and you're going to the hospital. Ndio hiyo at night. Yes. Na who was driving? Him. Tuko na yeye. Sasa yeye ndiye aliona hiyo shosho mapia ulimwona. Ikuwa ni yeye, ili kutofautisha ni sisi wawili. Lakini wacha nikwambie, shosho amebeba chondo cha white na akona mkwajo. Unasikia mkwajo? Shosho na ni 2:30 ya usiku na nusu na kunanyesha. Shosho ako hapa side yangu unbothered. Yes, ako na naomba lift. Anaomba lift. Mlimuongelesha? Niliambia umeona? Umeona? Enda kama ni kuenda uende, wacha tukaangukie mbele. Enda pita na yeye. Nakwambia alipita na yeye na akaenda. Na mume wangu ni wale watu wa huruma. Ule mtu hajai kuacha mtu kwa barabara. Taona kupe lift. Did you look back to see? No. Hiyo story sasa tulienda kupeania hospitali. Mulisikia kama mmegonga kitu? No. Hakuna kitu iligongwa. Mujue kuna mashetani katika huu ulimwengu. Afadhali tu kuishi kwa Mungu. Afadhali tu kujiweka tu kwa Mungu. So ndio huyo tumeshtuka. Tumefika tu kwa hospitali pale kwa kwenda ndio sasa tupeane referral letter kwa admission. Ameanza kupeana ile story. Namwambia usinyamaze tu. Hapana we, hiyo ni story haiwezi hapana. Hapana. Akaambiwa hizo mambo zinakuanga, ziko. Akajua haya kumbe si mambo zangu nimejiwekea. Kumbe we are not out of our senses. Kumbe ni kitu iko. Sawa. Tukaadmitiwa. It's something sijaiwaambia watu. Watu wenye niliambia tu ni watu wa nyumbani, ni hivyo tu. Na marafiki wangu tu wa karibu. Kwa sababu unaweza enda ukiambia kila mtu washangae huyu anatuambia nini, hizi ni mambo zake. So nikaadmitiwa, nikalazwa kwa ward, kwa labor kule, kwa labor ward, kwa ward sasa ile ndio ya kutarajia. So nikakaa, wakaanza kunifanya zile matest, zile za kuangalia sugar level imefika ngapi, imeshuka, hijashuka nini, iko. Wakaiweza kuiweka vizuri. Wakana shukuru kwa sababu ya wale madaktari wa kule, na washukuru wote na manasis wote. Sasa kule kukakuwa ni kama nyumbani. Nilikaa kule 1 month. Ndio sasa itimie 9 sasa months. Yes, nilikaa kule 1 month. Ndio huyo mimi siku ya kupata mtoto sasa si ati ni uchungu igojewe.
in that case mtu wa sugar na mtu wa pressure. Oh, yeah, they don't wait. Yeah, you are not waited ati usikie napana. Ni ile watoe mtoto. Okay. Na sasa kwa kila kitu kiko sawa up to this point. Kiko sawa, everything imeenda good, perfect. Ndio huyo sasa nimeambiwa sasa, Lucy, we are good to go. The time, the day is here now. It's here, finally. Ndio huyo tumeenda kwa labor ward. Mama wangu aniachi hapa kwa hapa. Ndio huyo nimeindisiwa uchungu. Uchungu imeanza. Uchungu ndio hiyo imekuja. Haiku last for long. Ili last like 30 minutes. You have your baby? Yes. Was it a girl or a boy? She was a girl. Wow. What did you name her? Dorcas Nyambura. Why did you name her that? I named her Dorcas because I remembered the Dorcas of the Bible. The Dorcas, in another name, Dorcas means Tabitha. Okay. Tabitha means that woman of God in the Bible, mwenye alikuwa anasaidia wajane, anasaidia wenye wajiwezi, alikuwa anawashonea manguo na masweta. Right. One day, Tabitha alikufa. Unfortunately, Tabitha alipokufa, wale wamama wakaanza kulia. Wakalilia Petro. Peter alikuwa mwanafunzi wa Yesu, wakamlilia, wakamwambia Peter, fanya jambo lolote lile uturudishie Tabitha. Tutakuwa tukisaidiwa na nani? Tutakuwa tunashonewa masweta na nani? Turudishie Tabitha. Na kweli Tabitha, wakati Petro aliomba, akaitisha nguvu kutoka mbinguni, akaitisha ufufuo, Tabitha alifufuka. Tabitha alirudi. So nilimname Dorcas, ni kumaanisha kwamba wale Tabitha wote wangu walishaenda, Mungu amenirudishia Tabitha. Na huyu kwa kweli nikamname Tabitha, nikaambia Mungu atakuwa Tabitha kama wa Biblia. Atakuwa Tabitha kama wa Biblia. Ninaomba Mungu awe kama Tabitha wa Biblia. Ninashukuru Mungu. She's so good. She's so pretty. Hata akakuwa hapo huwezi fikiria ni mtoto wangu. Huyu ninasemanga hata si wa huyu ni wa malaika. Ni kama malaika, ni kazuri. Katoto kazuri. Oh my God. Ninashukuru Mungu. Nashukuru Mungu. Shortly after you conceived again? Shortly, only 1.5 months. 1.5. Ndio huyo. Baraka zikikuja. Akikuambia ni double. Ukisikia ni double inakuja double. Ndio huyo Mungu. Kasema milango ikifunguka inafunguka. Ndio huyo tena nimeshika mimba ingine. Ndio huyo Mungu amenibariki with a bouncing baby boy. What did you name this one now? Now this one I named him Gabriel Nganga Moru, meaning Gabriel, the angel of God from heaven. Yes. Wow. Yes. You had mentioned earlier about your previous miscarriages. Yes. Ukaniambia watoto wale kwamba ulikuwa umepata kitambo, wote walikuwa boys. Yes. Na sasa umebarikiwa, umepata msichana na mvulana. Yes. Ni kama Mungu amekurejeshea baraka maradufu. Yes. Unaweza taka kuambia wamama wale wana struggle, saizi probably amejaribu miaka 10, hajafanikiwa. Yes. Mama kama huyo ambaye amepoteza watoto wengi akijaribu kukuwa mzazi, unaweza mwambia nini? Ni chochote naweza waambia ya kuatia moyo. Ni ya kwamba katika hii maisha usiai lose hope. Okay. Usiai lose hope. Just focus to God. Yes. Just believe in whatever way, in whatever circumstance. Ati ya kwamba Mungu atakuja through. Mungu atakujia wakati wote, wakati wake unakuanga ni perfect. Yes. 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 Na ule afadha mwenye ako na bibi yake ambaye pia ana struggle kupata watoto, what is the role of a husband kwa situation kama hii? A role of a husband in such a situation ni kuwa loving, okay, and ni kuwa supportive, ni kuwa caring, ni
kuwa so kind to the person who is passing all this. Ninaweza waambia those husbands, those fathers, wasiai look down, waone ni kama ya kwamba this person is downcast. Waanze kujiambia sasa hii hata hii marriage si break tu. Kwa sababu tumestruggle na hakuna jambo linafanyika. Ningewahimiza ya kwamba waendelee na ule mwenendo wa kumgojea Mungu, wakiwa supportive kwa wives zao, wakijua ya kwamba one day as they are living in that harmony, in that lovely marriage, one day God will see them through. God will see them through. Indeed. Yes, indeed. He always come through. Yes. Okay. Yes. Na sasa tukimalizia, kwa wale wa Kenya wangetaka kukupata, probably nimesikia kuna sauti nzuri unaimba, so unataka kuimba professionally. Let me tell you, fortunately, I'm saying fortunately, and I thank God, it is not me. Nilisikia niko na mwito wa uimbaji ndani yangu. Mungu aliweka wimbo mpya ndani yangu, na nikaanza kuimba, nikaanza kuandika nyimbo. Nimeandika nyimbo, naweza imba moja hivi. Ama mbili. Yes, imba. Acha niimbe moja. Your favorite. Yes. Bwana, ninapoongea mazuri yako, ninapoongea ukuu wako, ninapoongea mashuhuda zako Baba, nawe unanishughulikia. Bwana, ninapoambia watu makuu yako, ninapoambia ulivyonifanyia Bwana, ninapoambia yale unaweza fanya, nawe unanishughulikia. Wonderful. Yes. Ungetaka kupatiana namba yako kwa mtu ambaye angetaka kukusaidia kuproduce music professionally, ama kwa mawazo tu kukuguide? Kwa mawazo. Maybe mtu pia anapitia magumu na angetaka advice. Okay. Yeah. Kwa namba zangu naweza zisema. Yes. 0727 3431 53. Okay. Yes. 0727 3431 53. Okay. Pia kuna kazi mi hufanya. Okay. Yes, kuna kazi mi hufanya. Mi huuza mchele. Mchele wa kutoka Moya Pishori, pure Pishori rice. Hiyo ndio biashara ninaofanya. Niko tu ule mwanabiashara ule mdogo tu. Nimeweka tu kwa nyumba, ukiniitisha tu ninakuletea hivyo. So kama kuna watu wanaweza kuwa na industries, kuna mashule wanaweza taka ni waderivie, kama ni kwa mahospitali ninaweza waderivia. Yes. Any amount. Good. Yes. Sasa mwisho kabisa, maneno matamu kwa mume wako mpenzi. Wa kwanza ninataka kushukuru. Ninataka kwanza kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatanisha. Alitupatanisha ya kwamba ili tukaweze kushirikiana na kushikana pamoja katika hilo janga tulilokuwa nalo. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Wa pili nitakayetaka kumshukuru ni mume wangu. Ninamwambia mume wangu Joseph Moru Nyambura, Mungu akuongezee miaka, Mungu akuongezee neema, Mungu akurehemu, Mungu akuongezee baraka, matamanio yako. Hata kama unazumbuka na maisha, usijali. One day Mungu atakusi through vile unataka familia yako ishi. Mungu atakusi through. Ninakupenda, jua nakupenda na upendo wa Mungu, na upendo ule Mungu aliyosema ya kwamba watu wawili wataacha wazazi wao waishi pamoja. Jua tu ninakupenda. Ninakupenda na Mungu akubariki.
Nashukuru sana kwa kushare story yako nasi. Hata kuja na hii mvua yote na baridi umeng'ang'ana umekuja ili kutumia experience yako to encourage other women out there, even men. So nashukuru vile umejitolea kuja kushare story yako. Na kama kuna mtu ambaye angetaka kutuambia story yake, tafadhali tufikie kwa hii email yvonne.kawira@tuko.co.ke. Until next time, stay safe and bye-bye.